Nadia. Gitani kibati kushoko ni unzuri. India tu akiria bata kitakapolea yani nuko na mutuko wa kwa kila rai ni rai tano angatajiri. Wewe kila anto rai kumi na mwe. Anto ba mawira ni mao rai kumi na jiri anto ba mawira ni mao dae mwe gikinya anto kama kunywa chai ban baki kitakapolea. But Mburita kukira mbemba. Liwe za kira thai kumina ya mwani lo. Njesi kira mbemba. Nani kenda li buomba kukira. Nuntu hindi umea kiambele. Gotari thaa. Kwa hindi. Iu kapokase taalamu. Kwa hindi ya mbada abuse ngaira. Gotari zimu. Uga tepokase taalamu ya tea zimu ya bukiria. Botuga ekapo ya tele liwa lebo kiri. Nuntu hindi kwenye liwa li umakara thai kumina ya mwani jiotuko. Nabulenda kukira thai kumina ya mwani jiotuko. Liuma inge weza kira. Nuntu hindi kwa kira mono. Wewe zagira neuni yangu kwenye anto baadhi tapole ya bona kiasi na tume kushoki mtugo. Wewe zagira ndoya, nichi ya ukageri anto. Ndoya. Na ndana kula ukai lego tego jidika na. Ndoya. Ndoya ina bunta kwa ndoya nichi ya ukageri anto. Atia. Ndoya. Utana mnyanya ndoya ni alamu. Onda kinga na atia noi go keririe. Onda kinga na atia noi go keririe. Onda kinga melongo enda tu noi go keririe. Na kuibua karinga na. Ukana kwa na kinga mekutini yego kokeria. Walota kwa buri lebo ina boko enda kola uka. Tarudi kwa wina safari ya kodi kuto. Kana bo ina limalia kola kwa kodi kama tambe mbata ikumi daikumi ni moji otuko. Baadhi jaga boka soya ndoya. Umde ni tu kaja jumatatu. Yes umde kuimandi. Boka soya ndoya. Kato ni jiawe na wakime kiziru. Leno kume ndoya iria. Nje boka alia. Yes. Yes. Ndo ya tena kiumia. No. Omuntu makai matanda tu. Mando ya muntu onde ba. We safari nieno. Oh, tomre. Bole ndoya. Nanda kwa ndoya jina kimya ke. Kemo kana kimya jele. Basi hebu yule. Kinde mero drake yako ni ndani ngora ya. Na leo bokare atika bokare kiyo goro. Bokare mwangita kono kana 10 na moji arukire. Bokare yito rai nyanye jio tuko. Ige kinyo danyi na 18. Okay, gua mbeto kia nindari mbele. Bwe ngeleka nyombani kama esiria. Bwe soka kui ngele kaili. Iye kinyata, iyo ni kanyanya na itini. Iye kinyata nyanya 27. Ai, okay. Okay, gua ankolo kia. Iye kinyata akenda we moke lumana. Iye kinya rai kom we motoru baita 17 au tera tia katori tu ma tia ko oge thero amami baba ingia kwa dia murango no ke oro ba kuloka na au nangi au ka bugande ka 1 2 3 bwande ka to ratari meri go round namba. Leo kana ndo be ayo ikomere ngora ndi anjiriria leo na nonto ni wanto atika baiki kuandika wega leo bwalaga maguru au bokalo thirwa leo uria no kambiria ugaigwa endusha naera sana ineka sabiri na sababu kagoro impa kokatwe kwa age agwirwa nini nkambe. Hahaha.
Kogu niko euni ari alamu. Oni tando ya jesho gutibucere. Gutibucere wote ta mundele. Ah.